Arethi kuma Ntere Chegembe Northern Tukwea Narua ni bathurite atongeria baberu barea baka batongeria na kwithirwa bakibanga ni ngwataniro na mabisa baukaria gutigira ni bagukandana na makarika ja wagagia jarea gwakagita jatuikite ntabari kontereu. Magita kwa magita ni gukujiri mpitho kirocha maitha iri itigirite antukathumba batete utoro na magana jandithia kuiwa. Nicola Chabare ni akujirite kiuthurano giki gatumenyithie Nkuruki. Tumefanya uchaguzi ya kamati mpya ambayo itakuwa ikitusimamia na kutusaidia katika mambo ya usimamizi ya ng'ombe zetu katika pande ya jangwa. Baraba dhuraba kali tangui. Kenda abayedhirabaya na otongoria aboyeru, alethiba kumanterechia gembe na odhimono kumanterechia amwadhi, barikani rentu goja mwudheo bichini ebu andiyo wa motuati, ni kenda badhura atongeria baba kathi namba na kubatongeria mantoni megi orethi ebu hao, na rentu goja mwudhe, badhure itakamete janto ekomi inabadhatu batongore tuene mkaririgete ebu hao, tuen Julius Mbogori ni kenda batigira na kubatongoria. Kulingana na vile, eneo letu ni kubwa, tutaweka mikakati ya kutosha, ili watu wetu wasizumbulie hasa kwa masamba na upande wa ng'ombe. Sinda yetu ilikuwa ni siasa, ndio ilikuwa inazumbua security ya Gembe North. Kwa ajili ng'ombe ikienda, hao wanasema ni wapande huu, wengine wanasema ni wapande huu. Lakini mpaka saa hii, wale tumesaguliwa, tutasikana pamoja, tupanye kazi na bidii. Tutasaidiana kwa mifuko kusunga ya pandi na pandile ingine mpuko ikiingia kama imedua pandile ingine ya county ya Isiuru tutarundisa. Na hawa tutasikisana na ile watu kamite ya huko ya Isiuru, yetu ikibwa nae inarundi pandii. Kwa hivyo sasa tukue jointi wa malinzo. Kwa maana tusiumisane mstu, mstuni. Hawa watu napenda kusema wale wafugaji wote ambao hawajafika hapa, muwasaidie kazi. Ni watu ambao pia mimi hata kama mwachagua ni watu ambao nawajua. Najua ni watu wa kazi na tukiwashikilia, najua ya kwamba watatusaidia kazi na tutapunguza wizi ya mifugo yetu. Vile vile ningependa kuambia kamati ambayo imechaguliwa, nyinyi mnafanya kazi chini ya security team, ikiwemo chief, ofisi ya chief na vitengo vingine vyote vya usalama. Kwa hivyo nyinyi mkienda kusimama peke yenu hamtaweza. Kwa hivyo ningependa tu kusema ya kwamba mfanye kazi na vitengo vyote vya usalama, na msiende peke yenu kwa sababu tumeona ya kwamba siku ile watu wanaenda peke yao, tumeona watu wanakufa. Kwa hivyo mfanye kazi vizuri na vitengo vyote vya usalama. ACC Iwantere Echo Amotu Ateto Moses Corres na choke tiankado kiri atongeria baba na mwono wake boragia endi badinambe na kuwatanira gutigira urethi bo kwagira na mwono bakiuga ibaba tiri kwithira bakiruta ruta ana bani ni baba kwithira bande kito kurethia kiri ngugi enu ya kurethia na kenda bachoka chukuru utongeria bo jaro kabweta na chuo na bubu kono ni mbibo na bubu na boke yete robo kawa time shako litangwe kudhurana na kuwa ote mundu dhura wero ka atoro nenene ni ginye hito kero jaro maroma we utwete vye chiro tuone angakoro ngoke atwete vye vote. Kwa huu, ito kushoki ankatho, nuntopwa kuhuma chief, ndiyo, nuntopwa kuheta arethi baapo onde buru, na bako dhurana, na hibo arethi, na tokendelea bobo ya. Wananchi wa Meru, especially watu ya Mutwati, ningependa kusema ya kwamba tushikane mikono. Shikeni wafugaji kwa sababu hii ni mali yetu. Na hii mali ikiisha, sisi ndio tumeenda hasara. Usikue unasema mimi sina ng'ombe wala mimi sina hili, tushikane mikono pamoja, ili tuweze kuendelea na kusomesha watoto wetu. Na sitaki kuona wafugaji nyinyi hii kamiti imechaguliwa leo. Wale watoto ambao wanawekwa wachunge ng'ombe ama mbuzi, ningependa hii kamiti nisaidie kutoa watoto waende shule. Sitaki kuona mtoto anachunga ng'ombe ama mtoto anachunga mbuzi ati kwa sababu ya mambo kidogo kidogo. Kwa hivyo hii kamati mnisaidie, mtu yeyote asiajiri mtoto katika mambo ya ng'ombe. Kama mtu wa Gembe North, Betan Class, Chabare.